Mheshimiwa Karibu, karibu. Asante sana. Ah, nyaga goroga mahade muraihwe. Nyambele muone kuri oguo. Wa. Nenyuwe. Nenyuwe. Adwashiada. Mweko. Karori. Moshadha. Dedero. Gina kiharara siye. Ah, gini sumuli ya nesu mwenangi jini karu kwa thangwa. Eee, karu. Dendo wana adamu sifu ino wake onekona tweli. Maudu ni mega. Mimi, mwishumiwa Kawanjiko. Ni maneda akuru terago vya ono itali. Tiguo, mwishumiwa Dede Nyoro. Asante kwa kufika hapa kwetu Kiambu. Pia ni makofi. Mheshimiwa wa Muratha. Na niwe gani kukorowi. Women rep uitro na no ulato tara. Gini tiguo. Mpigie ni makofi. Ona nire dali mutaka di. Getuweka mwalimu. Getuweka mwini. Ni uligwe gwali ya detake. Getuweka sedeta. Getuweka MCA. Ai. Ona dali mwalu. Igani isi usiwa tegare kiali. Noni dirika naga. Haha, musha tage ka campaign. Na nyape de musha okelia gathoma. Mani mwadhu gulide. Muki hekura. Getuikane ni senator ya dini wa Kenya kwanza. Dini wa Kenya angima. Wagile kule iganyige muno Kenya. Asanteni sana. Na asanteni sana. Na nikio jaragi ya nosha haba. Todo ni menyaga. Ulea mwadhu mire kulea. Senate. Dwele na besa siya ukago kukiabu wedosho vede na uruta. Na besa ni reikira. Na hau nengu ukani kata juge siyugo higiri. Noke kakampeni haa mushada ekada ya jiriri ya terere. Nweno ya uke ririka na atafari kule umite. Hati demuwe besa siya kumwekiri ni igego. Toro ni umite igego le hali ya rini ya terere ya muka kakei. Yogi uka kaka ilero iwa nireko. Akejani ya ingego ni ya kei dine. Deda nika na hota kei kukwita wega. Deda nuko no kei juli ya nongwe tire aungo alango waka. Gekete kwa ugu mula adeka. Akejani ya tuti ya kote ah. Na niye hema yote itakeota uwe tata ama u ongo ulia ive araja ila adui. Kwa hivyo kikana katona ya kini ya ingego kwa kini sawa. Kwa hivyo mimi na washukuru sana. Sababu. Mulituchagua na ndiyo maana tunafanya kazi. Nie ulea dona mwote nyawo mwote. Mwanya daba umaha. Kuma kwe kawajiko. Kaleo nao pandu degia hoti ya huku itakea kwa awajiko. Kuma kwe kawajiko. Ati tuwelo school fees. Dhini waki ambaa constituency. Dhini wa wadi siyo the idhano. Dhini wa mazukuru mwote maa day school. Patam ni shirigi gili gili. Situlasoma hiyo. Azo kauga. Ozukuru weo. Nikule ilia kukitheli na mushele. We mazukuru numapie kukula bebe kwa kwa doma leme. Ginyo soo. Na wero ginyo Saturday. Ukikitu ya toko wapeto wakuru. Nasi nasi ya nige teilagi ya siyari. Kula kuna ngope na kukuna whatever. Ati agedia sukuru na Saturday. Kuina ilio. Dikana mwanyita kiudu kireage kikadini waki amba. Ite tiyotumu waiga. Mimi nataka kufukuru mwishimua Kawanjiko. Na asanti sana. Sababu sisi tunafanya kazi pamoja. Turutaka wira hamwe. Tukira haha. Tukika campaign. Giugasene takarongo wadha. Na mwubuge. Jogona Kawanji. Ite donatulio hamwe. Ite donatulio hamwe. Onaria getu taru tawira na ohamwe. No kikona muke kakorona mwono thafari mwe. Adi ya mwe helele. Uzi yone kuyara iya. Uzi yone kuyara iya. Dalea dakome nyanimularu tawira ke. Hamwe. Mimi ningetaka kwa shukuru sana. Todonio ina wakua kule Senate. Na nikiyote lake nane kuigua basa lene laru tawira. Todonio pese hiyo hitu kagia kule Senate. Siukaka kama ajika. Ikane yao governor. Governor naki akasi faga faga. Akafaga uguo. Akaugasi ya fara. Akaugasi ya kina. Na akaugasi ya basa. Lene siga naona. Na todo nile ugiredi kweda siyasa. Gweda kwa liyama ulia ihana.
tareu kwa tularuta wira hamu uguo tugathie hamu ole ya tokire gwika campaign ri ndo tutikaraga handu thie uguo ukona governor ukona senator ukona women rep ukona kawajiku na MCA othe ya mushatha amina akaba akiaba na meha hagiritiguo kogu ule otari haha ni tuagiru kuhurania ni ati ya otareda kurutitha ni ya wera na aduwa liyaki todokoro ima haha na nituonga nituwa kuha yosi higire ule luta kakiri higiri niki kiki kiki ya governor na nake ugea tiriri todokaro kwa wadha mwanea hitukitie pesa siya paje tiri siko wakati ini wa sawa wake ya buka utiri niki kiki kiki ya nake ugea giriwe mwono olele haka nikata wei olehe giriye mwe niki kiki kiki ya siyo pesa iku hapa na dhini wake hapa kuna alutuo giri dhano na magana mguwacha hula maita na giri iso ni milioni dhano tu na giri magana mguwacha otamu ya mielieta tu na pesa tosie kukule ni kekeke giri ya ile tiguo hato suyu nejwe kukula itupesi liki kominga komera liya hau nejwe izo tuwala siyala situita hivyo nikata hivye masukuru sindeo watoto wetu wa saidi wa endesho hawa watu wanajua kuhasu nienu kandereka suidi renda hapana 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 kasuika mwakamu waka ikana na tulero wakana umakiri sindio kwa uwewe gigiyo tuwa kituwa kwa watu kere heroha nikana siyana situi tomea siyari mahote kuruta wela besa ikia maari haka sukuru mahote kuruta besa kini wa mishi kwa hivyo nye deta kumuhoya na ndi muhoere nyihitie muno tuhoere turute wira hamwe nigetha uria twekire campaign tugoka oha tugire haha ithuothe ruo mundu ni angiraiga o uria ekite na mi nataga gucukuru wa MCAs sababu wao wanapitisha budget ya basari na hii nataka kuongea na Kiswahili sababu hata mimi nimemwambia rais wetu na hiyo mpango itakuja kufanyika hivi karibuni kama vile tunaandikisha wazee ndio wapewe pesa ya wazee, tuanze kuandikisha mpaka wanafunzi wetu ambao wanataka basari, ndio kila mtu anajua Kiamba kuna wanafunzi wangapi, kule kwingine Kiambu kuna wanafunzi wangapi, kule kwingine Gatundu Sauru kuna wanafunzi wangapi, ndio Kawanjiko mahali amefikisha MCA naye akikuja anaendeleza. Watu wa Wings to Fly wakikuja wanaona ni wangapi wanaendelea. Watu wengine wanakuja wanaongezea. Tusije tunampatia wale watu same same. Wao ndio wanapata, wengine hawapati. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo itafanyika hivi karibuni ndio tuweze kuendeleza mpango kama huu ambaye Kawanjiko amesema. Na ya mwisho, sababu mimi niliongea pale Nyandarua nikamwambia rais kuna maneno ya koti ambayo inaendelea na sisi hatujasema hatutafuata court orders. Hapana, vile rais amesema ni kupigana na ufisadi katika mahakama, si ndio? Na niliona leo mawakili wa LSK wamefanya maandamano kule Nairobi wakishtumu rais, na kwanza niwashukuru, wamefanya maandamano na ni maandamano ya amani, na Kalonzo alikuwa hapo. Tumwambie kama maandamano mengine watafanya wafuate vile hao mawakili wamefanya, hakuna kitu wameharibu. Lakini ningetaka kuambia hao mawakili, tukimaliza na mahakama kupigana na ufisadi, tunakuja kwa mawakili. Tunakuja kwa mawakili wale wote ambao wanatusimamia. Sababu vijana unaenda bodaboda unapata accident, unatafuta wakili, anakupeleka mahakamani, analipwa yeye, anakula pesa ya hiyo mtu wa bodaboda. Kuna watu wengi wanakuja hapa wananilia mimi, wanasema pesa yetu imekuliwa na wakili fulani. Wewe mtu anakunyang'anya shamba unampeleka kotini, wakili anaenda anahongwa pande ile, ama anachukua pesa ya yule, wewe utole udhiaga kotini, yani wewe usindange tu kwa koti na yeye pia amekula. Tumesema kama tunapigana na ufisadi, tunapigana na ufisadi judiciary, tunapigana na ufisadi executive, tunapigana na ufisadi hata kwa bunge, na tunapigana na ufisadi hata kwa hao mawakili. Kwa hivyo mimi napenda vile watu wameanza kuongea, sababu inaonekana ya kwamba sote tumeamua kitu moja, tupigane na ufisadi, si ndio? Na tukipigana na ufisadi, si hata hii pesa itaongezeka? Hii Kawanjiko ameleta, labda next time ataleta 60 million,
aseme sasa mutatoa 1,000. Labda mwaka hiyo ingine alete 70.